Na shule ya upili ya wavulana ya Kerugoya inakabiliana na janga la moto lililoharibu bweni jana saa 2 usiku. Moto huo uliodaiwa kuanzishwa na wanafunzi wanaopinga mitihani ijayo uliharibu mali yenye thamani kubwa. Hakuna majeruhi walioripotiwa, kwani wazimamoto walidhibiti haraka miale ya moto. Uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha moto huo. Shule ya upili ya wavulana ya Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga inakabiliwa na hasara kubwa baada ya moto kuteketeza bweni na kuwaacha wanafunzi bila mahali pa kulala. Moto huo ulioanza saa 2 usiku Jumamosi unakisiwa kuanzishwa na wanafunzi wanaopinga mtihani inayotarajiwa kuanza wiki ijayo. John Kiama, mkuu wa idara ya zimamoto ya kaunti, aliwahakikishia wazazi usalama wa watoto wao, kwani hakuna majeruhi walioripotiwa. The good thing is hakuna hata mtoto mmoja ameugua, kwa sababu watoto wote walikuwa wamepanda juu kufanya studies, na kunaonekana kuna watoto ambao walibaki huku chini wakachoma hii dormitory, na kunaonekana kwa sababu ya mkutano ya mtihani ile walikuwa wanatakikana wafanye on Monday, hiyo ndio wamefanya wachome. Kiama alieleza kwamba walichukua hatua kwa kasi baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mpita njia aliyegundua wingu kubwa la moshi likitoka shuleni humo na sauti za wanafunzi wakilalamika. Licha ya jitihada za haraka za wazima moto, juhudi zao ziligonga mwamba katika kuokoa mali kutoka kwenye bweni, maana tayari ilikuwa imeharibiwa na moto. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga, Hussein Alaso, aliyefika shuleni humo, alitangaza kwamba uchunguzi umeanza kubaini chanzo cha moto. Too early to tell you where the fire came from. We are investigating. Officers on the team, give us time please tuchunguze tujue moto imetoka wapi na imeanzishwa na nini. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima tuwe mwe watulivu tafadhali. Vile vile, Alaso aliagiza timu ya usalama ya kaunti pamoja na mwalimu mkuu wa shule kuhakikisha usalama wa wanafunzi wote. Natalie Kioko, Runinga ya KU.